upande wa mashariki kutangaza kumuunga mkono waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuwa kiongozi wao. Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Meru wameunga mkono hatua hiyo, huku wakimkosoa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kutopeleka maendeleo katika eneo hilo. Wakazi hao, mtazamaji, sasa wakisema kuwa siasa za kuunganisha Wakenya zinazopigiwa debe na naibu rais zitaleta mgawanyiko, huku wakimuidhinisha waziri Kindiki kuwa kiongozi wao ili kuwaleta pamoja kwa ajili ya maendeleo. Haya yanajiri, mtazamaji, wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua na baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya katika kambi ya rais kuonekana kutofautiana. Na mtu anaitwa Profesa Kithure Kindiki ambaye ni waziri wetu wa usalama, na hawa watu viongozi walisema ni muhimu tumfanye kiongozi wetu, ama yeye mdosi wetu ashikilie Mount Kenya East. Sasa sisi tunaomba hata Mount Kenya West washikane na sisi, tunaomba watusaidie, kwa sababu ule mtu tuko naye wa Mount Kenya, ile kishinda analeta ni vita. Kama mheshimiwa Rigathi Gachagua, hatujasikia kiongerea maendeleo ya watu wetu wa Mount Kenya East na Mount Kenya mzima. Ile maneno ameweka mbele ni shias, ni maneno ya ofisi yake, ni maneno ya ndege yake, na sisi watu wa Mount Kenya, sisi hatutaki kujua maneno ya personal issues ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Leaders wa Mount Kenya West wote, tunawaomba sasa, sababu hata nyinyi mko na shinda, amuna njia ama amuna kiongozi ambaye kazi yake ni ya maendeleo. Yule kiongozi mko naye, kazi yake ile mingi ni siasa na mambo yake personal ya vile atakuwa mkuu bandaye. Mheshimiwa Rais, sisi tuko nyuma ya Kindiki, Mount Kenya yote, region yote, tunapenda Kindiki, tuko nyuma yake, na Kindiki ndio tunataka kufatia awe handmaid wako 2027. Ujenzi wa soko la kisasa